Somo la 42. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa upendo wako na neema yako, na hasa kwa wakati huu ambao umetupatia ili kwamba tuwe na ushirika pamoja na wewe na kujifunza neno lako ili tuweze kujua zaidi na kukukaribia wewe Baba. Tunakuja kwako na mizigo mingi na mahitaji mengi katika maisha yetu. Tunaungama kwako kwamba hatujawa na bidii ya kujifunza neno lako, na pia hatujakuwa na bidii ya kutafuta wewe. Lakini Baba, tunakushukuru kwamba katikati ya dhambi umetuita pamoja na dhambi zetu. Baba, unapenda kuwa karibu nasi na kutuvuta kwako kwa njia ya injili ya Yesu Kristo. Baba, muda huu tunaomba macho yetu na masikio yetu na mioyo yetu tufunguliwe ili tuweze kupokea neno lako, na kufanya hivi tunapokukaribia wewe, giza lote na tamaa zilizo karibu na maisha yetu vitupwe nje, ili tuweze kuona kweli yako na upendo katika nuru yako. Kwa kufanya hivi Baba, tupate kushuhudia neno lako la ajabu na upendo wako ulio nao kwa ajili yetu na kwa watu wote wa ulimwengu. Baba, tunakuomba kwamba tangu mwanzo hata mwisho wa maisha haya upate kuwa nasi, na zaidi Baba, tunapoendelea katika maisha yetu ya imani, utubariki na baraka za Yehova. Tunaomba haya katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Hili ni somo la 42. Hamjambo wote, nafurahi kwa pamoja na kila mmoja wenu. Tena leo tutaendelea na kichwa cha somo letu katika mwezi huu, ambalo ni Babeli na historia ya ukombozi. Na hili litakuwa ni somo la pili chini ya kichwa hiki. Somo lililopita tulipitia kuhusu Babeli na vizazi. Tuliona kuwa unapotazama katika vizazi katika kitabu cha Mwanzo, tunamwona Kaini aliyekimbia kutoka katika uwepo wa Mungu na kuanzisha mji kwa ajili yake mwenyewe na kuita jina la mtoto wake. Kulikuwa na ukoo wa dhambi ulioendelea, na ndipo tukaona ukienda sambamba na Nimrod aliyeongoza kazi ya ujenzi wa mnara wa Babeli. Tuliona jinsi ambavyo vizazi viligawanyika na jinsi ambavyo ulimwengu uligawanyika wakati wa Peleki. Kulikuwa na ambao walimfuata Nimrod katika kujenga mnara wa Babeli, na pia walikuwepo kama vile Yaktan waliokwenda mahali pengine. Kiroho alikuwa anakiendea kitabu cha vizazi. Kupitia ukoo wa Eberi, tunaweza kuona Eberi alijitenga katika kujenga mnara wa Babeli, ambao hatimaye kutoka ukoo wa imani walitokea walioendeleza sanamu, lakini bado kusudi la Mungu la ukombozi liliweza kudhihirishika kwa njia ya vizazi. Huu ni ufupisho wa habari tuliyojifunza katika somo lililopita. Leo tutakwenda kuona hasa uhusiano uliopo kati ya Babeli na Ibrahim ndani ya historia ya ukombozi, sehemu ya pili. Lakini kichwa kidogo tutajifunza juu ya Babeli na Ibrahim. Sasa nataka wote tusome pamoja andiko la ufunguzi ambalo tunalipata katika kitabu cha Yoshua 24 mstari wa pili. Tutakwenda kupitia mstari huu, lakini kwanza tusome kwa pamoja Yoshua 24 mstari wa pili. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine, na hili ni neno la Mungu. Amen. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Yoshua kwa watu wa Israeli waliotoka Misri kwa njia ya kutoka, na kwa miaka 40
walizunguka jangwani, na miaka mingine 16 walipigana kuitwa nchi ya Kanani. Sasa nchi ilikuwa imegawanywa. Ndipo Yoshua sasa alikuwa anawapa ujumbe watu akiwaambia kuwa mnahitaji kukumbuka na kumwabudu Mungu kwa uzuri, kwa kuwa sasa mko katika nchi ya ahadi. Yoshua aliwaambia kuwa miaka mingi iliyopita, wakati wa zamani, baba zenu waliishi ng'ambo ya mto, na huu ni mto Frat, na alikuwa anazungumzia mkoa wa Mesopotamia, na aliongea habari ya Tera baba yake Ibrahim, na jinsi walivyofanya kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo kama utatazama maandiko ya kale ya Biblia, maandishi yanayofafanua habari ya kitabu cha Mwanzo, ingawa hatujategemei sana kama neno la Mungu, lakini ufafanuzi wa kale unasema kwamba Tera alikuwa mtengenezaji wa sanamu, na maisha yake yalikuwa kuuza vinyago. Haijalishi kwamba alifanya hivyo au la, lakini Biblia inaweka wazi kuwa aliamini miungu mingine na kuitumikia miungu. Hizi ni sanamu. Kwa hiyo tutapitia na kuona haya yalikuwa na maana gani katika maisha ya Ibrahimu kwa leo. Safari ya maisha ya Ibrahimu kwa ufupi, tunayo picha ya ndani ya Mesopotamia hapa. Na hapa ndipo Ibrahimu alizaliwa. Kwa hiyo unapoona katika Biblia Uru, au inaposema kuhusu Ukaldayo au nchi ya Wakaldayo, inazungumzia kuhusu mkoa huu hapa. Uru ni jina lingine la Babeli. Hapa yalikuwa ndipo makao ya nguvu ya Babeli, na hapa ndipo Ibrahim na baba yake walipoishi. Na huu ni mto Frat. Tunaona kuwa katika maisha ya Ibrahim aliitwa kutoka katika nchi yeye pamoja na jamaa yake. Aliongozwa na Tera na kwenda Harani. Kutoka Harani Ibrahim aliitwa tena, na wakati huo ndipo alikwenda mpaka Kanaan. Hiyo ni ramani rahisi sana na michoro rahisi inayotuonyesha maisha ya Ibrahim na safari yake kutoka mahali alipo zaliwa kwenda mahali ambapo Mungu alimuongoza, na mwisho mahali alipozikwa, yani kutoka Uru mpaka Harani na Harani mpaka Kanaan. Hebu tutazame mchakato huu kwa upana kidogo zaidi. Jambo la kwanza, tutakwenda kuangalia wito wa Ibrahimu wa kwanza. Wito wa kwanza wa Ibrahimu katika upana ni pale alipoitwa kutoka Harani kwenda nchi ya Kanaan. Mungu alimwambia iache nchi hii na uende katika nchi ambayo nitakuonyesha. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni safari ya kutoka Harani. Tunayaona haya yakitokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 mstari wa 26 mpaka 32. Nitapenda kuweka msisitizo katika mstari wa 27, 31 na 32. Tukisoma Mwanzo 11 mstari wa 27, Biblia inasema, na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Hasemi kuhusu Ibrahim bali Tera. Tera akamzaa Ibrahim na Nahori na Harani. Hapa tunaambiwa kuwa hiki ni kitabu cha kumbukumbu ya vizazi vya Tera. Huyu alikuwa kiongozi wa kimwili aliyeondoka Uru kwenda Harani. Tunasoma hivyo katika mstari wa 31. Tena akamtoa Abraham mwanawe na Rutu mwana wa Harani mwana wa mwanawe na Sarai mkwewe mke wa Ibrahim mwanawe, wakatoka wote katika Uru wa Wakaldayo waende nchi ya Kanani. Wakafika mpaka Harani wakakaa huko. Angalia mstari wa 31. Ukweli mkuu wa tukio hili alikuwa ni Tera. Alichofanya, aliwachukua Abraham mwanawe. Kwa hiyo Ibrahim alikuwa mtoto wake na Lutu alikuwa mtoto wa Harani akiwa mjukuu wake. Kwa hiyo
tunaona kuwa tena alikuwa ndiye mkuu wa msafara na Rutu alikuwa mjukuu wake. Sarai alikuwa mkwe wake. Mstari huu wote unashuhudia jinsi ambavyo Tera alikuwa kiongozi wa kimwili wa safari hii ya kutoka Uru na mwanzo wa safari ya kwenda Kanani. Pia tunaelezwa jinsi ambavyo Ibrahim alivyokuwa ndani ya nyumba ya Tera. Hilo tutaliangalia baadaye. Wazo la Ibrahim la kuiacha nyumba ya baba yake ni desturi ya wakati ule. Ni jambo ambalo haliwezekani kwa sasa. Ni jambo lisilowezekana mtu kulifanya kirahisi. Hata katika Mwanzo 11 mstari wa 31 tunaona kuwa Tera ndiye aliyekuwa juu ya Ibrahim. Katika hali ya kimwili, Tera ndiye aliyekuwa kiongozi wa kuondoka Uru kwenda nchi ya Kanani. Lakini kama tujuavyo, Tera kufika nchi ya Kanani katika mstari wa 32, Biblia inasema siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Sasa tuangalie kwa nini jambo hili ni muhimu katika wito wake wa kwanza. Tunaposoma katika Agano Jipya jinsi mambo haya yalivyotokea. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 mstari wa 2, hii ilikuwa ni hotuba ya Stefano akiwa tayari kupigwa mawe kwa sababu ya hotuba hii. Alivyoanza katika mstari wa 2, naye akasema, ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni. Mungu wa utukufu alimtokea baba yetu Ibrahim alipokuwa katika Mesopotamia kabla hajakaa Harani. Akamwambia, toka katika nchi yako na katika jamaa zako ukaende hata nchi nitakayokuonyesha. Na sehemu ya kwanza ya mstari wa 4 unasema ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Fungu hili linajumuisha kwa ufupi yaliyotokea, lakini Ibrahim alipokuwa Uru ya Wakaldayo, Mungu alimtokea na kumwambia, toka katika nchi yako na jamaa zako na uende katika nchi nitakayokuonyesha. Ndipo aliondoka Uru wa Wakaldayo na kukaa Harani. Ukichunguza katika wakati huu, Mungu hakumwambia kuiacha nchi yake na jamaa zake na nyumba ya baba yake. Wakati huu Tera na Ibrahim walikuwa bado wako pamoja. Tera naye aliondoka kutoka Uru ya Wakaldayo kwenda Harani. Ibrahim alikuwa ndiye aliyemuona Mungu. Hapa tunaweza kuelewa kuwa Ibrahim na Tera walikuwa na uhusiano mzuri wa kutosha, kiasi kwamba Ibrahim aliweza kumwambia Tera kuhusu ufunuo wake na hata kuondoka pamoja naye. Je, katika Matendo ya Mitume Ibrahim aliona nini? Biblia inasema Mungu wa utukufu alimtokea Ibrahim. Useni wa Mungu wa utukufu katika Kiyunani ni Theos Tes Doxos. Katika Kiyunani, doxa linatamkwa doha, ingawa lina x. Kwa hiyo doha katika Kiyunani lina maana ya utukufu, heshima, fahari na enzi. Kwa hiyo alichokiona Ibrahim kilikuwa ni kitu cha kutosadikika. Lilikuwa jambo lisiloelezeka kwa jinsi yote ya ulimwengu huu. Neno la Kiyunani linapotumika linazungumzia juu ya utukufu. Linaelezea enzi yenyewe ilivyo na viwango vya juu. Sio kwamba Mungu alifanya kitu ndipo utukufu ukatokea, au kwamba ni watu walimpa huo utukufu Mungu, bali ni kwamba yeye mwenyewe ni wa utukufu. Ni kwamba Mungu alijionyesha kwa Ibrahim. Ndipo tunaposoma katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema walio na imani ni lazima waamini kwamba Mungu yupo. Ni sawa na katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, Mungu alipomtokea Musa, wakati Musa alipomuuliza kuwa Waisraeli watakaponiuliza kuwa nani amenituma, nitawajibu nini? Mungu alimwambia kuwa ni mimi ambaye niko.
Kwa hiyo ni Mungu ambaye yupo sasa. Inaposema Mungu wa utukufu akamtokea, neno la Kiyunani kutokea ni hora, horao, likiwa na maana ya kuona, kutambua, kujua, kubaini, kuelewa. Hili halihusu katika macho ya mwili tu, kuona katika macho ya mwili. Hasa ni pale unapofikia kuelewa. Iwe umeona kitu katika mwili au la. Jambo la muhimu ni kwamba umelipokea na kuwa na ufahamu. Katika Kiingereza tunasema kwamba wakati kitu fulani kinaelezwa kwako, alafu unaelewa, unasema ndio, naona, naona, au I see. Tunamsemo huo katika Kikorea pia. Alafu ni msemo maarufu sana. Ni neno ambalo ni la kawaida sana katika lugha nyingi za ulimwengu. Katika lugha halisi iliyotokea katika hotuba ya Stefano inabadilika kidogo, ikionyesha usemi kama wa umoja, kama vile mtu wa tatu. Na usemi huu unamhusu Mungu. Kwa hiyo tunajaribu kumuelewa Mungu alivyo mbali na mitazamo yetu. Ni kweli ni nafsi ya tatu, lakini Mungu hakufanya jambo lolote hasa la kujionyesha. Ndiyo maana ya neno joa. Hakuna kitu cha yeye kufanya au sisi kufanya, bali Mungu yupo katika asili yake ya utukufu, ambayo Mungu ajifunua kwa Ibrahim. Na alipata mshangao mkubwa, kama vile kusema, ah, namuona Mungu alivyo, namuelewa Mungu ni nani. Ni Mungu wa utukufu zaidi kuliko kitu chochote tunachokijua. Katika uru wa Wakaldayo, Mungu huyu yuko tofauti kuliko miungu yote, kuliko ufahamu wetu wote kuhusu miungu yote iliyokuwa katika uru wa Wakaldayo wa wakati ule. Yuko tofauti kuliko kitu chochote ambacho Babeli inaweza kutoa. Kuelewa kwamba kwa nini jambo hili ni muhimu sana. Katika kitabu cha Matendo, hasa katika hotuba ya Stefano, tunahitaji kuelewa mtiririko wa hotuba ya Stefano. Kama tujuavyo, Stefano alikuwa shemati aliyekuwa amechaguliwa na kanisa ili kuhudumia watu. Na alikuwa mtu wa nguvu katika roho. Alijua alichokuwa anaongea. Alikuwa na shauku kubwa kwa Mungu. Alitaka kuziokoa roho nyingi kwa kwenda nje kushuhudia na kutumika. Kwa wivu wake, Wayahudi wa wakati wake hawakumpenda. Na hawakumpenda kwa sababu waliona kuwa alikuwa anaisema dini yao. Ndipo wakamtia katika jaribu. Matendo 6 mstari wa 13 na wa 14, Biblia inasema, wakasimamisha mashahidi wa uongo waliosema mtu huyu haachi kusema maneno ya kufuru juu ya mahali hapa patakatifu na juu ya Torati. Maana tumemsikia akisema kwamba Yesu huyo Mnazareti atapa haribu mahali hapa na kuzibadili desturi tulizopewa na Musa. Kwa hiyo hofu ya Wayahudi ni kwamba alisema kinyume cha mahali patakatifu, na alisema kuhusu hekalu na kusema kuhusu Torati. Kwa hiyo desturi zao na mambo ambayo Wayahudi waliyashika waliona kuwa Stefano anaongea kinyume chake. Katika Matendo 7 mstari wa kwanza, kuhani mkuu akasema, je, mambo hayo ndivyo yalivyo? Tatizo lilikuwa nini? Tunaongea kuhusu shida ya Wayahudi kuhusiana na hekalu, na hii ilikuwa ndio shida. Walichukua Torati kama ilivyo. Hawakuweza kuona kusudi la ukombozi nyuma ya Torati hiyo. Ilifanyika kuwa ni maandishi tu, ilifanyika kuwa ni desturi ambayo haikuwashuhudia neema ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kiburi tu. Walisema ni kwa kustahili kwetu, ni kwa matendo yetu, ni kwa kazi zetu ndio tunafanya mambo haya. Tukiyafanya hapa katika hekalu. Hekalu hili ni nyumba ya Mungu.
Kwa hiyo Wayahudi walijihusisha kiasi kikubwa sana na mambo ya kimwili. Walifikiri kuwa Mungu alikaa katika nyumba ya kimwili. Kufuatana na Torati, walijihusisha na matendo ya kimwili na ukweli, na kweli hizi ni sanamu. Hawakuwa tofauti na watu wa imani potofu na wapagani wakati ule. Walikuwa sawa kabisa. Mambo yalionekana kuwa tofauti, lakini imani yao ilikuwa ni sawa kabisa. Waliyemsema kuwa ataharibu mahali patakatifu ni Yesu Kristo, ndiye ataharibu desturi zao. Haya ndiyo mashtaka yaliyowekwa juu ya Stefano akiwa katika jaribu. Je, Stefano alifanya nini katika utetezi wake? Sehemu ya kwanza ya utetezi wake alianza na Ibrahim. Kwa nini Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahim, alimuita kutoka Mesopotamia katika sehemu hii? Stefano alikuwa anasema juu ya sanamu. Mungu alimuita Ibrahim kwenda katika jambo kubwa zaidi. Ndivyo tunamuona Stefano katika mtazamo wake kwamba mambo yote wanayofanya Wayahudi ilikuwa ni ibada ya sanamu. Waliweka mkazo katika matendo ya mwili ya Torati. Waliweka mkazo katika hekalu la kimwili. Na haya yote ndiyo desturi za wapagani zilizosisitizwa pia. Kwa hiyo shida ya ibada ya sanamu, tukisoma katika Yeremia 10 mstari wa 14 na 15, na tusome kwa pamoja, na ukweli Mungu ni mnyofu sana. Kila mtu amekuwa kama mnyama, hana maarifa. Kila mfua dhahabu amefedheheshwa na sanamu yake ya kuchonga. Maana ni sanamu yake ya kuyeyuka, ni uongo. Wala hamna pumzi ndani yake, ni ubatili tu, ni kazi za udanganyifu. Wakati wa kujiliwa kwao watapotea. Haya ni maneno ya ukali. Isaya 44 mstari wa 9 na 11, wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao ya wapendezayo hayatafaa kitu, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni wala hawajui ili watayarike. Ni nani aliyejichongea Mungu mmoja au aliyesubu sanamu isiyofaa kitu? Tazama wenziwe wote watatayari, na mafundi hao ni wanadamu, na wakusanyike pamoja wakasimame, wataogopa na kutayari pamoja. Kuna maandiko mengi yanayozungumzia juu ya sanamu. Nimeachagua haya mawili maalum kwa sababu yanaendana vizuri na somo letu la leo. Mungu wa utukufu alimtokea Ibrahim. Huyu ni Mungu. Sio Mungu wa utukufu kwa sababu sisi tunamfanya awe na utukufu. Mungu mwenyewe ni wa utukufu. Je, ni tofauti gani kati yake na sanamu? Mafundi wote na wafua dhahabu na maseremala na wajenzi wa mawe huzifanya sanamu hizi na mifano, alafu wanajivunia kazi zao na kusema, mimi ndiye niliyefanya hivi, ndiye niliyefanya Mungu huyu. Mungu huyu amefanywa kulingana na sura ninayoielewa. Kwa hiyo sanamu ni utukufu wa mtu mwenyewe. Lakini Mungu aliyemtokea Ibrahim ni tofauti kabisa na mwanadamu. Yeye yupo ndani na nje, na yeye mwenyewe ni wa utukufu ndani na nje. Huyo ndiye Mungu aliyemtokea Ibrahim. Mambo ya dini yote, desturi za kipagani zote ambazo Ibrahim alizijua mpaka wakati huo, sasa hazikuwa na maana yoyote kwa sababu alimuona Mungu wa utukufu. Na kutokea katika mazingira hayo, Ibrahim aliitwa kutoka Uru wa Ukaridayo. Ibrahim aliitwa kutoka Babeli. Wakati wa Ibrahim, mifano tunayoiona hapa inaitwa Zarat, bado ipo hata leo, ikiharibu katika sura za sasa ambayo ni Iraq. Hekalu hili linaloonekana yalikuwa ni mahali pa ibada Mungu mwezi wa wakati huo.
jina la Mungu mwezi alikuwa Nana. Nana alikuwa ndiye Mungu mkubwa katika Uru. Huyu alikuwa ndiye Mungu mkubwa wa miungu. Baadhi ya watu walimhesabu kuwa ndiye Mungu mkubwa katika Mesopotamia yote. Kwa hiyo wakati kukiwa na miungu mingi, ndipo tunaweza kufikiri kuwa Nana ndiye aliyekuwa Mungu mkuu wa watu wote. Na wenda baba yetu Ibrahim Tera alipoabudu miungu, alimuabudu Nana. Kwa sababu huyu ndiye alikuwa Mungu mkuu katika Uru ya Wakaldayo. Sasa tunajuaje kuhusu Nana au Mungu mwezi? Kuna baadhi ya picha hapa ambazo zimetoka katika machimbo ya miamba ambazo zinamuonyesha Nana, Mungu mwezi. Mfano wake ni wa sura ya mwandamo wa mwezi, na mfano mwingine ulikuwa wa sura ya ng'ombe dume. Kwa hiyo mwezi mchanga pia ulionekana kama pembe za dume. Waliviunganisha pamoja vyote viwili. Na huyu alikuwa ni Mungu wa mavuno, na pia alikuwa Mungu wa mafanikio. Kupitia mwezi waliweza kujua majira, pia mzunguko wa mwezi ulienda sawa na mzunguko wa hedhi ya mwanamke. Haukuwa kwa ajili ya mavuno tu, bali hata mafanikio ya ufugaji wa wanyama. Nana alikuwa Mungu ambaye kila mtu alimwabudu ili wapate mafanikio. Na baadhi ya majina yake mengine, aliitwa Bwana wa hekima, pia baba wa miungu, mahali pia pa ibada, kama tulivyokwisha kuona hekalu iliitwa nyumba ya nuru kuu, kwa sababu hata usiku watu waliposafiri walikuwa na mwezi wa kuwapa nuru. Makao makuu ya ibada yalikuwa katika Uru wa Wakaldayo. Lakini Mungu huyo aliabudiwa katika Mesopotamia yote. Kwa hiyo tuseme kuwa alikuwa ndiye Mungu mkubwa aliabudiwa na watu wote wa wakati ule, kutoka katika sehemu hii ya makao ya ibada. Ibrahim alimuona Mungu wa kweli wa utukufu. Alimwambia baba yake Tera, ndipo kwa pamoja waliondoka kuiendea nchi ya ahadi, kuiendea nchi ya Kanaani. Lakini mahali fulani katikati walichelewa. Na hapo palikuwa ni wapi? Walichelewa Harani. Sasa ni nani Mungu kiongozi? Nani Mungu kiongozi wa Harani? Yupo Mungu anayeitwa Sini. Na Sini ni nani? Ni Mungu mwezi. Kwa hiyo Sini akiwa kama Mungu mwezi ni mfano wa Mungu aliyeabudiwa katika Uru wa Wakaldayo. Hekalu kuu la Harani liliitwa nyumba ya furaha. Tukiangalia ile michoro ya mambo ya kale, ile iliyochimbwa kule Harani, tunaweza kuona baadhi ya mambo yanayofanana. Tuna picha hizi za kale, tena tuna mwezi kama nembo. Sini yalikuwa ni matamshi ya Wakaldayo kwa Mungu huyu. Nana yalikuwa matamshi ya Sun. Yalikuwa ni matamshi ya watu wa Sun. Na katika sehemu zote mbili, huyu Mungu alijulikana kuwa ni mtu mmoja. Kwa hiyo sehemu kuu mbili za ibada za Mungu mwezi kaskazini mwa Mesopotamia, yani Harani, kulikuwa na Sini. Na kusini, yani Uru, kulikuwa na Nana. Hivyo kutoka eneo moja kwenda lingine, unapozungumza juu ya sanamu, tunakuwa tunamuongelea Mungu mmoja. Wenda Tera aliposikia ushuhuda wa Ibrahim, alipata hofu hiyo na kusukumwa kwenda nchi ya Kanaani. Lakini alikaa Harani. Harani yalikuwa ni makao ya makuu ya kaskazini. Palikuwa na sehemu kubwa ya kuishi sawasawa na Uru ilivyokuwa sehemu kubwa ya kuishi sini. Wenda Tera
alipa furahia na huenda aliendelea na kazi zake zile zile alizozifanya kwanza. Na huenda alianza kushiriki tena ibada za kipagani. Tunaweza kuelewa kiundani kidogo kwamba kwa nini tena alishawishika kukaa harani na kujenga maisha yake harani tena. Kama ilivyokuwa vigumu kwa Ibrahimu na jamaa ya Tera kuondoka Uru na kukaa tena harani, itakuwa ilikuwa vigumu sana kwa sababu walikaa tena na kujijenga. Tunaweza kuelewa jinsi ilivyokuwa vigumu kwa Ibrahimu kuacha sehemu ya sanamu kwanza, alafu tena mara ya pili. Tunajua kuwa palikuwa na ujirani wa ufalme wa Ibrahimu. Tunajua pia kuwa Ibrahimu alijifunza mengi kutoka kwa Eben, baba waliotangulia, kuhusu imani ya kweli. Lakini tunatakiwa kuelewa kuhusu Ibrahimu. Hapakuwa ni mahali pa pekee ambapo walimwabudu Mungu wa kweli. Wakati huo kila mmoja alikuwa na namna yake ya kuabudu. Lakini kilichotokea katika Ibrahimu, waliruhusiwa kupitia Ebei, waliweza kuelewa na kumwabudu Mungu wa kweli. Je, hili lina maana gani kwetu sisi? Tujue kwamba popote tuendapo ni Mungu anayetuongoza, na hata kuongozwa mahali ambapo tutakuwa kiroho na mahali penye mazingira mazuri ya kujifunza neno la Mungu la kweli. Sanamu bado zinatuzunguka, sio kwa sababu tupo katika sehemu hii, kwa hiyo hatuwezi kujaribiwa na sanamu. Tunatakiwa kuzishinda sanamu na kuelewa ukweli ni nini. Hivi ndivyo Ibrahim alivyofanya. Lakini hata hivyo, maisha yake yote yalizungukwa na sanamu mpaka wakati alipokutana na Mungu. Alipoendelea na maisha yake, aliweza kuzishinda sanamu na mwisho kuiacha ichi yake na kuacha jamaa zake na hata kuiacha nyumba ya baba yake. Hicho ndicho tunakipata kutoka kwa maisha ya Ibrahim ya imani. Hili linatupeleka katika hoja ya pili. Sehemu ya pili ya wito wa Ibrahim, tukisoma Matendo 7 mstari wa 4, ndipo alipotoka katika nchi ya Wakaldayo akakaa Harani. Akatoka huko kwa baada ya kufa babaye. Mungu akamhamisha mpaka nchi mnayokaa ninyi sasa. Sasa nataka tuangalie usemi huu wa baada ya kufa babaye. Kwa namna moja ama nyingine, tumesikia maelezo haya mara nyingi. Lakini kwa kufanya kama marudio, katika kitabu cha Mwanzo sura 11 mstari wa 26, Biblia inasema, Tera akaishi miaka 70, akamzaa Abram na Naholi na Harani. Katika mstari wa 32, siku za Tera zilikuwa miaka 205. Tera akafa katika Harani. Kwa hiyo Tera alipokufa Ibrahimu alikuwa na miaka 135. Hata hivyo, katika Mwanzo 12 mstari wa 4, Ibrahim alipokuwa na miaka 75 ndipo alipoondoka Harani, Tera akiwa na miaka 145 wakati huu. Sasa ikiwa Tera alikufa na miaka 205, na Stefano anasema kuwa Ibrahim aliondoka Harani baada ya kifo cha Tera, tunaunganishaje Matendo 7 mstari wa 4 na Mwanzo 12 mstari wa 4? Tunaona kuwa tofauti ya miaka 60 tunayoipata tukihesabu kwa njia ya kawaida. Wasomi wengi na wanafiolojia wengi watazama hili na kusema, Stefano alikosea hesabu, au labda wanasema kwa sababu alikuwa katika desturi tofauti. Wanasema kuwa tunajua kuwa kuna machapisho mbalimbali ya Biblia. Kwa hiyo Biblia haiwezi kuwa imevuviwa na Mungu. Hivyo kuna mambo mengi ambayo watu wanasema wakijaribu kupunguza usahihi wa Biblia. Wanatazama kwa macho ya mwili sawa sawa na Wayahudi walivyotazama mambo kwa macho ya mwili. Tunatakiwa kuyaona kwa macho ya kiroho.
Neno la kufa au baada ya tera kufa ambalo Stefano alilitumia linatokana na neno la Kiyunani apothnosko, na andiko moja ambalo linaeleza kuhusu apothnosko likizungumzia kifo cha kiroho ni Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 31. Na ndugu, kwa huku kujisifu kwangu niliko nako juu yenu katika Kristo Yesu Bwana wetu, ninakufa kila siku. Huu ni ukiri wa mtume Paulo kwamba unapokuwa ndani ya Kristo Yesu na kujisifu ndani yake, kila siku tunapaswa kufa. Huwezi kufa kila siku katika mwili. Kwa hiyo hapo Paulo anatumia neno apothnosko. Neno apothnosko ni neno linalotumiwa kuelezea kifo cha kiroho. Hata hivyo, apothnosko halikutumika kuelezea kifo cha kiroho peke yake, lakini pia lilitumika kuelezea kifo cha mwili. Hivyo kama kuna mtu atakubishia, anaweza kutumia andiko la Mathayo 8 mstari wa 31 na 32. Ukisoma hapo utaona kuwa ni wakati ule Yesu alipokemea mapepo, ndipo mapepo yalimwambia, ukitutoa tuache tuende tukaingie katika lile kundi la nguruwe. Akawaambia nende, wakatoka wakaingia katika nguruwe, na kumbe kundi lote wakateremka kwa kasi gengeni hata baharini, wakafa majini. Sidhani kwamba nguruwe wanaweza kuwa na kifo cha kiroho. Katika Mathayo sura ya 8 tunaposoma habari hii ya nguruwe kuingia baharini, pia linatumika neno apothnosko. Kwa hiyo tunahitaji kuelewa neno apothnosko kwa undani kidogo, ili kuwa na mjadala mzuri wa kwamba ni kifo cha kiroho. Je, nina maana gani? Sasa tuligawe neno ambalo linatokana na maneno mawili. Hapo lina maana ya kuwa mbali na. Thnesko ni kufa. Kwa hiyo neno thnesko peke yake lina maana ya kifo. Je, maneno yote mawili pamoja yana maana gani? Msitizo haupo katika kifo peke yake, bali msisitizo upo katika kutengana, kuwa mbali na kitu fulani kwa sababu ya kifo. Kwa hiyo kitu kikifa kinakuwa mbali na mwili na dunia, au mbali na wewe. Hivyo kama mtu amekufa, msisitizo haui katika kifo cha mwili, bali katika ukweli kwamba mtu huyo ametengana na kitu fulani pia. Kwa hiyo katika Matendo 7 mstari 4 inaposema tera akafa, ukweli tunaweza kusema kuwa katika moyo wa Ibrahim kiroho hakufikiri tu juu ya baba yake tera kufa, na kwamba angetengana na baba yake. Lakini Ibrahim alikuwa naamini juu ya Masihi, katika ahadi ya kuja wa Masihi. Hata na yeye pia alikufa akiona fahari juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaposema apothnesko, tunazungumzia juu ya utengano wa kiroho katika ulimwengu huu wa mwili. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunaweza kufikiri kuwa kitu fulani kimekufa katika roho. Tunakufa kila siku kama mitume Paulo alivyokiri. Kuhitimisha, Mathayo 10 mstari wa 37 Yesu alisema, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Tunajua kuwa Ibrahim alimpenda Mungu kuliko baba yake wa mwili. Ndio maana aliacha nyumba ya baba yake. Pia alimpenda Mungu kuliko mtoto wake wa mwili. Mwanzo 22 mstari wa 16. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahim alikuwa anamtoa mwana wake wa pekee. Huu pia ni ushuhuda kwamba Ibrahim alimpenda Mungu kuliko kitu chochote katika dunia hii. Na ni imani hii tunayopaswa kuwa nayo. Ibrahim alimpenda Mungu kwa upendo wa agape. Pia kujali hili bila kujali hali iliyokuwapo
Hiyo ilimfanya kuondoka Paran, ingawa hakujua alikokuwa anakwenda. Hata hivyo, aliacha nyumba ya baba yake. Alimwamini Mungu kuwa ni mkweli katika ahadi yake ya kumpa wazao na kupokea nchi ya ahadi. Hata wakati wa kumtoa mwanawe kama sadaka katika Waibrania 11, Ibrahimu aliamini kuwa kwa njia ya Isaka ahadi ya Mungu itatimizwa. Kwa hiyo hata kama Isaka atakufa, bila kujali mazingira, Ibrahimu aliamini kuwa Mungu aweza kumfufua Isaka, na kwa njia yake bado atakuwa na wazao. Hivyo tunaona kuwa Ibrahimu alipenda Mungu zaidi kuliko baba yake, zaidi kuliko mwana wake. Tunapaswa kuwa na imani hiyo. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani, hao ndio wana wa Ibrahimu. Wagalatia 3 mstari wa 9 anasema, basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Na Wagalatia 3 mstari wa 29, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Ni ahadi gani hiyo? Angalia katika Mwanzo 22 mstari wa 16. Ni ahadi ambayo Mungu aliapa kwamba kwa njia ya uzao wa Ibrahimu mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo na tujitenge na chochote kinachoweza kutuzuia kutokana na Babeli ya kiroho. Sasa turudi katika andiko letu la ufunguzi, Yoshua 24 mstari wa 2. Sasa tutasoma mpaka mstari wa 3. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahim naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Mstari wa 3, nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamuongoza katika nchi yote ya Kanaan, nikaongeza uzao wake nikampa Isaka. Hapa Joshua anawakumbusha watu jinsi walivyotolewa kutoka Uru ya Wakaldayo kwa njia ya baba yao Ibrahimu na kuzidishwa katika nchi ya ahadi. Isaya 51 mstari wa 2 inasema, mwangalieni Ibrahim baba yenu na sasa aliyewazaa, na Sara aliyewazaa, kwa maana alipokuwa mmoja tu nalimwita, nikambariki, nikamfanya wengi. Ni lazima tumtazame Ibrahim, sio kumtazama yeye binafsi, bali habari ya maisha yake yote. Safari ya maisha yake, alipokuwa mmoja, Mungu alimwita. Tunaona jinsi alivyoitwa katika dunia. Mungu alimwita kutoka Haran. Alafu alifanya nini? Alimbariki na kumzidisha. Na kama Mungu alivyomwita Ibrahim, Mungu anakuita wewe na mimi pia siku ya leo. Ufunuo 18 mstari wa 2 inasema kuwa akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Hapa anaongelea uharibifu wa Babeli. Lakini katika mstari wa 4 na 5, Ufunuo 18 mstari wa 4 na 5 tusome pamoja. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake. Sasa ni baraka gani tutazipokea iwapo tutakuwa wazao wa Ibrahim? Tutaitwa kama Ibrahim alivyoitwa, na kama Ibrahim alivyozipokea ahadi zote. Na ahadi hizo ni urithi wetu. Ahadi ya urithi, mambo haya yote yalianzaje? Mungu kwa upendo wake mkuu alimchagua Ibrahim na kumuita kutoka Babeli ili kwamba wazao wake waipokee nchi ya ahadi. Tukisoma Wagalatia sura ya 3, tunaambiwa kuwa ukimwamini Yesu Kristo,
wewe ni uzao wa Ibrahimu. Tukiviangalia vizazi vya Yesu Kristo katika Mathayo sura ya kwanza, vinaanzaje? Yesu Kristo mwana wa nani? Ni mwana wa Ibrahimu. Kwa hiyo tunapoyaangalia maisha ya Ibrahimu na kuona jinsi alivyoitwa kutoka Babeli, kama tulivyoona baadhi ya vielelezo kutoka mambo ya kale na jinsi sanamu zilivyotawala katika safari ya maisha ya Ibrahimu na kuitwa kwake kutoka Babeli, ndivyo ilivyo kwetu katika safari ya maisha yetu tunavyoitwa kutoka katika serikali ya kiroho, tunavyoitwa kutoka katika sanamu, tunavyoitwa kutoka maisha mahali pa mashetani na kwenda katika ahadi ya Mungu tukiokolewa na hukumu ya Mungu. Hiyo ndio injili ya Yesu Kristo. Tunatazama katika vizazi vilikuwa vinatabiri juu ya nani? Vilitabiri juu ya Yesu Kristo ambaye Ibrahimu alimuona. Ibrahimu alimuona Yesu Kristo kama tunavyosoma katika Yohana sura ya 8. Ni matumaini yangu na maombi yangu kuwa tunapohitimisha hapo, sisi sote tukiwa waamini wa Yesu Kristo, sisi sote tukiwa wazao wa Ibrahimu, tuyachukue haya katika mioyo yetu, tukimtazama Ibrahimu na kumuona aliyeitwa kutoka katika Babeli, na kwa imani hiyo kwamba tuirithi ili kwamba nasi pia tuweze kumuona Mungu, Mungu wa utukufu. Nasi pia tushuhudie kwa kila mtu katika ulimwengu kwamba Yesu ndiye Kristo, ambaye kwa yeye tutamjua Baba. Kwa kufanya hivyo tupokee ahadi kama Ibrahim. Amen. Tutahitimisha kwa maombi, alafu baadaye tutaomba sala ya Bwana. Baba yetu, tunakushukuru sana kwamba umetuchagua ili kwamba tuandikwe katika kitabu chako cha uzima. Asante sana kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo, na kwa yeye tumepata wokovu, na kwa kumwamini tumehesabiwa kuwa wazao wa Ibrahimu bila kujali ukabila wala mambo yetu ya zamani na dhambi zetu tulizozitenda. Kwa hiyo Baba, tunakupa utukufu na heshima na shukrani kama vile Ibrahimu alivyoitwa katika nchi. Baba, tuwezeshe kuisikia sauti yako, tuwezeshe kukuona na kukutambua na kukuelewa kuwa ni Mungu wa utukufu, ili kwamba tuweze kuifanya safari yetu ya imani sawa na Ibrahimu alivyoweza kuiacha nyumba ya baba yake kule Harani. Baba, tunapoendelea na safari yetu, tusijaribiwe tena kwa sanamu ambazo tulizikimbia, bali tutazame mbele kuziendea ahadi zako katika Kanani ya kiroho ambayo ni lazima tuingie. Baba, tukiwa wazao wa Ibrahimu, tuwezeshe kufundisha na kuongoza kizazi kijacho cha imani katika neno lako la historia ya ukombozi, nao wakaweze kutangaza injili ya Yesu Kristo kwa kumjua Yesu kuwa ni yote katika yote katika historia ya ukombozi. Baba, tuwezeshe kujua kweli na kuelewa na kukuhubiri wewe kuwa ni baba yetu. Baba, tunakushukuru sana. Tunaomba katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.